السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دوكزانغو إسلام، hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha siku hii ya leo katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya makusudio maalumu ambapo sote tunajua. Tupenda kuwakaribisha ndugu zetu nyote, wakiwepo wageni wa mji huu, lakini pia baada ya wenyeji hawa wa mji huu na wageni kutoka Moshi, kutoka Mombasa, kutoka sehemu zote, tunakukaribisheni sana hapa katika muhadhara huu wa leo. Akhraja al-Imamu Muslim fi muqaddimati sahihihi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وآله وسلم سيكون في آخر الزمان ناس يحدثونكم بما لم تسمعوا به أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم. متوم صلى الله عليه وآله وسلم على سيما وتكويبو ميشو وزاما واتو أمباو وتكوديا كزنغم زياني مامبو أمباو حمد يسكيا نيني ولا بابا زيم يبوشيني نواتو هاو نواتهذرشيني واتو هاو. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea jambo hili kwamba kutakuwepo watu watakaosema maneno ambayo nyinyi hamjayasikia wala baba zenu hawajayasikia. Maneno hayo kama tulivyosikia katika muhadhara na kukaandikwa risala batila kuhusu maneno hayo ambayo hatujasikia katika nchi zetu hizi, hatujasikia maneno haya ya kufanya taan manhaji hii ya haq, manhaji maasum, manhaji ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Pia hatujasikia katika nchi zetu mtu anayetukana maulamaa wa umma na kufanya kashfa kwa maulamaa wa umma. Lakini katika zama zetu hizi tumesikia juzi tu. Kwa hiyo hakuna isipokuwa kuwaelimisha watu usawa ulio na kubatilisha kauli hizo zilizosemwa kwamba sio kauli za haki, ni kauli za batili. Lazima Waislamu waelimishwe, lazima Waislamu wabainishiwe, na lazima Waislamu watahadharishwe na watu hao walinganizi wa batili. Ndugu zangu Waislamu, sote tumeguswa na maneno yale machafu, lakini sio sote peke yake, bali Uislamu umeguswa, kwa sababu as-salafia tu hiya al-islam wal-islamu huwa as-salafia. Kwa Uislamu umeguswa na kashfa zile zilizotolewa, kwa lazima Waislamu wabainishiwe, wawekewe wazi, waelezewe haki na kubatilisha ile batil.
Ndugu zangu, nyote mnajua katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ar-raddu ala al-mukhalif, lazima kumrudi mukhalif na kuyaweka sawa maneno yake na kubatilisha maneno ya batil. Hili ni jambo la lazima katika manhaji hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fil majmu', qala wa mithlu a'immatil bid'ah min ahli al maqalat al mukhalifa lil kitab was sunnah wal ibadat al mukhalifa lil kitab was sunnah, qala fa inna bayana halihim wat tahdhir minhum wajibun biittifaq al muslimin. Mfano wa viongozi wa bid'ah, wale ambao wanakhalifu Qur'ani na Sunna na wenye kufanya ibada ambazo zinakhalifu Qur'ani na Sunna, fa inna lazima kubainisha hali zao, na lazima watu watahadharishwe na hao. Fa inna bayana halihim wattahdhira minhum wajibun biittifaqil muslimin, kuweka wazi hali zao na kuwatahadharisha watu hao ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Kwa jambo la raddi ni lazima, lipo katika Qur'ani, lipo katika hadithi za Mtume za sallam, lipo katika da'wa, lipo katika misingi ya salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na ni katika al-amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Jambo la radd ni katika kuamrisha mema na kukataza munkar. Hatta qila lil imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli al-bid'ah. Mtu anasali, anafunga, anakaa itikafu, huyu ni bora kwako au yule anayewazungumzia watu wa bid'a akafanya raddi kwao? Qala idha sama wa salla wa atakafa fa inna ma huwa li nafsi, akisali, akifunga, akikaa itikafu, haya ni kwa ajili ya nafsi yake. Amma idha takallama fi ahli al-bid'ah fa inna naf'ahu 'am, akizungumzia watu wa bid'a, hilo ni kwa Waislamu wote, si kwa yeye nafsi yake. Wa hadha afdal alladhi yatakallamu fi ahli al-bid'a wa yaruddu 'alayhim, hadha afdal, huyu ni bora kuliko anayesali akafunga akanyamaza peke yake na kwa itikafu anafanya ibada zake peke yake, lakini akiwazungumzia watu wa bid'a na kuwarudi watu wa bid'a, huyu manufaa yake yanaenea Waislamu wote. Sheikh al-Islam al-Imamu Ahmad akitilia nguvu jambo la raddi ala al-mukhalifin. Ndugu zangu Waislamu, muhadhara huu si wa Abul Fadhli peke yake, muhadhara huu na raddi hizi si za Abul Fadhli peke yake, ni sote. Sote tumekuja kuhudhuria kwa sababu sote tumeguswa na kashfa zile za urongo zilizotolewa. Kwa hili jambo sio Abul Fadhli peke yake, ni la sote. Kwa ndugu zangu Waislamu, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu muhadhara ni mrefu, na sitaki kuchukua dakika nyingi. Huu ni mukaddima. Ndugu yetu Abul Fadhli yupo hapa kwa ajili ya muhadhara huu. Tunaombwa tuwe kimya, tunaombwa tutulize akili zetu bila kufanya fujo, bila kuwa na jazba, tusikilize muhadhara na tupate faida na tuondokeni salama salimini. Hatukuja kufanya fujo, hatukuja kutukana mtu hapa, hatukuja kupiga mtu, la, tumekuja kubainishiwa usawa, tumekuja kubainishiwa haki na kuradiwa ile batil na urongo uliofanyika kwa kashfa za da'wa hii mubaraka, da'wa hii maasuma.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu, atupe ikhlas katika jambo letu hili. Huyo tunamwomba Abu Fadhil hafidhahullah aje atubainishie na kufanya radi nzuri tu kwa haya yaliyotokea. Sheikh Abu Fadhil.